Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimebarikiwa. Leo nilisema tu nitakuja nibarikiwe tu moyo wangu. Maana nampenda sana Apostle Nganga. Na pia nimeshukuru vile mmetulia. Na ninawapenda, nahisi kunyenyekea. Nilikuwa kwa siasa na sasa hii ndio sandi yangu ya kwanza sasa kuhudhuria kanisa baada ya uchaguzi. Nilikuwa nagombea Kitui. Tulikuwa watu 15, Mungu akanijalia kuja namba 2. Sio ni neema ya Mungu. Ile nyingine nitakuja namba 1, si ndio? So nikasema leo nataka kuja nimlilie Mungu na nibarikiwe. Na nikapata neema kukutana na mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa sana. Wacha niwaimbie wimbo mmoja na mniruhusu nikimbie. Si ni kweli? Haya, nataka nyimbo gani? Kuna Kitole na kuna Take Over. DJ nipatie yenye iko tayari. Take Over, si ndio? Wewe ndiwe Mungu wa kuogopewa. Ulifanya misingi ya dunia iwepo. Tupitapo kwa mambo magumu sisi twakuita. Na kukwambia Jehova, take over. Sio iko sawa? Haya, DJ tubariki na hiyo. Ukikosa niwekee Kitole. Yenye iko karibu tu, zote ni zangu. Kana na mwenda Kitole. Hivi ndani oi Miki Kitole masie mwano ni mulikane. Birthday ya Apostle, niliona aliimba hiyo nyimbo sana. Yes. Na imeenea kila mahali. Amen. So DJ niwekee yenye iko tu. Nengene sayu. Hallelujah.
kuye twa tiwane mama twa bwa wa no haleluya nasia kudena muno mbai tu tigwa kubrai asai matu matuti ya twa dini ye munoi nangetanga ipolani we the one diwai age wanako kambi tukia gambono cha Santeni.